Hello guys, ndo tumemaliza kazi yetu mpya. Inaitwaje? Kambini. Kambini. Yeah, baba. Movie inaitwa kambini. So Nyarugusu Malawi. So kama Nyarugusu ni kambini tu. Kambini. Tukutane YouTube huko. Kuanzia leo usikambe na TV yako. Na sio isiwe TV ndogo, isiwe iwe TV kubwa, yenye screen kubwa kwa sababu ukiona uenjoy. So you gonna enjoy. Sijui kama anaenda kuongea. Kama kesi mnaniona mie Sara. Takuwa yeye mbitu biko moto. Ila tu msisirike sana kwa sababu najua hii kazi. Tulibakosea kidogo lakini surprise tu. Mnataza enjoy movie mwenye. Lakini abonge mtu kwanza jitapa tapa huko nini msubiri muone. Hii ndio movie sasa, ndio movie la tuna mambo mengi. Hizi sio shida zetu. Sio shida zetu. Sio shida zetu msubiri. Of course. So guys, kani mkawa kula mini yala haura shele. Mimi nimecheza kama, suzi nikaongea, weka tu mkawa kula, mambo yuko jikoni. Kama mkawa kula guys. Baba we! Kyogozi! Yeah. Kyogozi! Aya! Mchongo mzima nda huu, mambo ya menda fresh ya ni kabisa. Hapa tu kwenye RMR. RMR! Ndo habari ya mjini. Kabisa! Najua tulianza kabisa mbali huko na tumefika mwisho. Kila kitu kina mwanzo na kina mwanzo kina mwisho. Yeah, leo tumefika kwenye mafanikio mwenyewe kabisa. Yani matumaini yangu ni kusubiri tu kitu kije hewani muenjoy. Kitu kimeendelea hiyo. Au sio maze? Yani kazi ipo. Na mimi na maneno ya kuongea. Maneno gani mama? Utawatamanisha. Mkamtan. Mtulie. Nataka nijue kama ni ya Malawi. Subiri, mtulie. Subiri, hii movie yetu labda mtaseme bali wako na shoot movie, tukae mkoko kutuangalia. Eh, ino kuna watu koko kutuangalia na tunabajwa ni pesa nyingine kunde ukataka kujua. Sasa mko mnasema eti bako cha sasa mbaya. No. So shida zetu. Afu movie yetu ni tofauti, wala turingi, tunakula, tunashiba, tunajigaragaza, tunaenjoy. Afu baadaye msubiri tu. Next week sio hivyo boss. Next week. Next week. Vitu vinasoka. Naanza hapo hapo. Kambini tukutane kampeni. Afu ni kundi. Hii ni kundi. Sasa tume ni kundi. Afu kitu ambacho watu wafahamu. Ndio. Na hapa kuna mtu roho inamuuma. Kuna mtu roho inamuuma. Kuna watu roho zinauma. Kazi imekwisha hiyo. Njaro, njoo kwanza. Viande kamera ya Njaro hapo. Namuingiza jioni kwa kamera. Ndio kamera mimi. Na baku na sema eti mkocheza mamuvi ndio ifundishi msubiri. Mimi niwaambie. So mama zetu msikie kucheza movie eti kama ndo mtoto malaya sijui yule mtoto atuli. No. Movie inafundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo mama zetu msikue mnatuongelea vibaya, si wale watu malaya nini. No. Mimi ningependa tu mtu support mama zetu. Sisi ni wanao jamani, mtu support. Okay. Ya maana. Guys, hii ni kazi. Kuna watu wako na kia kwetu kuigiza, banasema eti yeye bali bafia kuna cheza batuli yake. No. Mimi hadi nimefika kucheza movie, msimone eti Rajabu labda atafuta baba dada kwa sababu nikutafuta. Na tumetafuta hadi home kwa mama zetu. So, hizo sio shida zetu, kama nyinyi mnakaaga na njoo kwenye location yenu, sisi tunakula. Tuna enjoy. So guys, gani nilikuwa naomba tu mtu support, msao kuona movie. Wewe maana movie ni kali sana. Mama zetu, msituone vibaya mama zetu, hii ni kazi na tunataka tu tuelimishe Buffalo yet. What's up my people, kama nilivyokuambieni, nadhani wale watu ambao walifuatilia status yangu ya WhatsApp niliandika kambini. Nikimaanisha kwamba kuna kazi nzuri ambayo inakuja. You know what I'm saying? Sio kambi ya Nyarugusu, sio kambi ya Kakuma, sio kambi ya nini? Ni kambi fulani ambayo kwanza niseme shukrani sana. Nafikiri channel yangu imekaa kimya kwa muda mrefu na sio zoezi yetu. Huwa tunaburudisha, lakini ukimya wetu ulikuwa na sababu yake. Ndio kama umeona timu wao walikuwepo hapa, so
ni kwamba movie ndo tumeiandaa. Mimi leo niko na furaha sana maana tumeiandaa kwa miezi miwili. Tumeanza tarehe 4 siku ya uhuru wa Marekani, eh? Yeah. Yeah. Siku ya mwaru mwaru. Kamili wewe. Yeah. Eh. Independent Day. Yeah. Mpaka leo tarehe 3 ni mwezi tayari dadi. Tarehe 3 mwezi wa 9 so. Yes. Na si unajua kama pomba na sonara msee mambo yanakuwa si tajitapa sana kitu unajitahidi kiprofessional kidogo. Sio ati ni kazi ndogo ni kazi kubwa. Huyu hapo ni mshika kamera. Yeah, huyu kameramani huyu. Na wale wadada watoto wazuri ambao ndo wanapendaga mambo yangu. Okay, mtayatazama hapo mbeleni. Zonzi. So ndo hivyo guys, so mimi napenda sana. Kwa hiyo tujitahidi tuwe karibu na TV yetu movie. No. Karibuni natoka. Yawezekana niliongea sijajitambulisha. Mimi ndo Kisu Mwele Anaclet Nzonzi. Watu wazuri wananitaga Nzonzi. Guys ya mwisho. Hadi tumefika hapa shukrani zetu za dhati. Yaani shukrani za dhati. Yeah. Shukrani zetu za dhati. Ziende kwa zetu shukrani za dhati ziende kwa kaka Kai. Tona apite baba. Wewe. Okay. Shukuru za Mungu wangu mtasemeka. Shukrani za dhati ziende kwa nani? Okay, shukuru za kwa kaka mkubwa maana hanifanya kazi ya kutukulisha. Okay, na kingine tuna msupport yani support ya Aaron kaka yetu. Kaka yetu Aaron pamoja na mama. Mama Ariete ya ni bamba bali tu support hapo batu sana hadi tunafikisha kukamilisha movie yetu. Sana Aaron, Mungu akubless. Hata kwenye vitu kipata kidogo chetu tutashare na wewe, you know. Tunashukuru. Hii sote movie tumeigiza ndio itakuwa ya mwisho. No. Tunakuja na nyingine. Utakuja nyingine. So guys, mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama Ariety maana ametusaidia mengi sana. Ametusaidia nyumba na pia nimpongeze baba Regina kaka Ramsey kwa kazi aliandika maana ikuwa kazi ndogo ilikuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo kaka yetu Rajabu hapa ni mwandishi mkubwa sana kwenye movie na pia tambua ana channel. Okay. Pia nitoe asante kwa kaka Aroni maana ametusaidia nyumba kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Mungu amblessi sana. Na Mungu abariki kundi yangu yote. Ampe nguvu Ramsey maana kuandika movie sio mchezo ni kutumia nini mind. Kwa hiyo hongera sana kaka Ramsey. Labda watajiuliza ni single movie au ni series? Ni series ni single movie. Watajoko. Hatuwezi kaongea anajua. Kamini eh. Sasa tumeisha, hata tumeigiza ndio mwisho. Bado mambo mengi. Ingine tutafika na ingine tutakuja ingine tutakula. Tunaelimisha state yetu. Yaani tunasema watu wengi waje ili Basi, msimalize utamu watoto, msimalize utamu. Kaka Ramsey. Pomba na shona shatu sengabo. Rao babareji.